yako imekuwa njema popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika upeo wa TV 47 moja kwa moja kutoka makao makuu ya TV 47 hapa jijini Nairobi, siku ambayo humu nchini maambukizi ya corona yameandikishwa kwa kiwango cha juu zaidi kuliko siku zote tangu kuandikishwa kwa kisa cha kwanza humu nchini. Lakini cha muhimu ni mimi na wewe siku zote kuendelea kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi hivi kwa kuhakikisha kwamba tunafuata sheria na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, niruhusu tupokee vidokezo. Visa 1068 vya maambukizi ya corona vyaripotiwa hii leo, hii ikiwa idadi kubwa zaidi kwa kuripotiwa kwa siku moja nchini. Asante sana. Na tutakujuza jinsi ripoti ya BBI imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi. Na bila shaka, mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga hapa ndani ya TV 47 ukiwa ni upeo wa TV 47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Siku zote kumbuka kwamba unawasiliana nasi kwa 2207 na kwenye meza ya lugha ya ishara tunaye Ana Wairimu. Kumbuka siku zote mimi huwa nasema hapa ndipo nyumbani kwa taarifa bomba, na moja kwa moja ni kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wameanza kampeni za kupigia debe ripoti ya BBI hilo kwenye mikutano ya umma katika kaunti ya Kisumu. Wawili hawa wametaka Wakenya kusoma ripoti hiyo kwa kina na vile kuiunga mkono, kama anavyotufungulia upeo wa TV 47 Mwangi Maina. Ya kuwania urais. Semi hizi pia zikitolewa na Raila aliendelea kumkashifu naibu rais. Tuweke ambition zetu chini kidogo, na sio kusema ya kwamba tunapinga mtu yeyote. Tunasema tunataka Wakenya wote wakuje pamoja. Lakini hamwezi kuwa bwana Hilton kama mtu anakupatia wewe mkokoteni au wheelbarrow. Wawili hawa wamewataka Wakenya kuunga mkono ripoti hii kikamilifu bila kupotoshwa na viongozi waliowataja kuwa na nia ya kurudisha taifa nyuma. It is a package that is addressing that which ails the Republic of Kenya in the hope of making our country better, in the hope of making our country stronger. Nataka vile kuona kama hakuna mapigano. Kama kuna uchaguzi, hakuna mapigano. Hakuna tear gas. Rais Uhuru Kenyatta akitetea ripoti hii amesema kuwa kiini haswa cha mchakato huu mzima ni kuunganisha taifa, kuleta maendeleo kwa wananchi na kutatua mizozo iliyokuwepo kati ya jamii na viongozi kwa miaka na mikaka. Tunataka kutoa ugonjwa ambao uko katika mwili wa Kenya ukiwa wote, na ndio Kenya isimame imara tukienda mbele. Viongozi hawa wawili wakiwakejeli viongozi ambao wanapinga ripoti hii hata kabla ya kusoma na kuielewa ripoti hii. Walikuwa wanapinga hata hawajaona. Wawili hawa wamefanya. Na baadhi ya wabunge wanaounga mkono ripoti ya BBI wanataka wananchi kuisoma na kuielewa ripoti hiyo kabla ya kufanya maamuzi yoyote, wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya na kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Rungo Kang'ata. Wanasema kuwa ripoti hiyo ni ya manufaa zaidi kwa Wakenya, wakiomba kuiunga mkono. Wherever you are at home, at the workplace or in social places, ask yourself, what's in it for me? And I'm sure you'll find something in it for each and every Kenyan. To emphasize, as members of parliament, we strongly urge all Kenyans to read this report and read it for themselves. Do not let anyone mislead you about this report. We have seen that has been captured in this BBI report. More counties are going to get more monies going forward once this BBI report is implemented. We are also happy with the proposal for Ward Development Fund. Remember, I personally proposed that proposal before the Senate. It was passed. It came before the National Assembly, but it didn't pass. Now that BBI seems to have captured that proposal, we urge our colleagues and everyone else to support that proposal, and therefore we think BBI is progressive. As women,
the issue that we are fighting for, the opposite gender rule, has come out very clearly. And apart from that, also the seats in the National Assembly will ensure that inclusivity is really handled. So I want to urge my fellow Kenyans, just as my fellow MPs have said, that let us read the report. Representation ya wanawake katika taifa la Kenya tunaishughulikia kwa njia gani, ama BBI committee inaishughulikia kwa njia gani, ndio iletwe ikiwa referendum question. Story ya watu wanapewa nominations, tumekubaliana hiyo, tutatoa, na tunataka kuona vyama zetu kama zina comply. Maneno ya party list inapelekwa kama ile wa mama ambao wamengangania kule, wamejitahidi kukua kwa uongozi, wakipatia upao mbele ya kuweza kukua nurtured and mentored, ndio tuweze kuincrease idadi ya wanawake. Kidogo tukiondoka katika masuala ya BBI, ni kuwa hatima ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Otieno kuhusu iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la itajulikana hapo kesho. Hii ni baada ya wawili hao kufikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka maeneo ya Mombasa, Mariam Mwacharo. Considering the time we are leaving court, the court will deliver a judgment, a ruling tomorrow, 23rd October 2020 at 11:30 a.m. Hakimu wa mahakama ya Mombasa Njoki Mwangi ndiye aliyafikia kuendelea kuwazuilia wawili hao hadi kesho atakapoamua iwapo wataachiliwa kwa dhamana. Mbunge huyo wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Otieno sasa wakizuiliwa kwa usiku mwingine. Wawili hao walifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji yanayowakabili. Upande wa mashtaka ukisema kuachilia wawili hao huenda kukahitilafiana na ushahidi. Wakili Cliff Ombeta akitaja baadhi ya matukio yanayochelewesha uamuzi wa kesi hiyo kuwa kusudi kutoka kwa upande wa mashtaka. Actually thought that this was a little bit weird because there is no way you can be able to come to court for a murder trial for somebody taking plea and you forget the most important document, which is document number 1, the mental assessment. This for me seemed intentional and purposeful. And when the investigating officer was also asked whether he has a copy of it, he said that he did not carry his file. How does an investigating officer not be able to carry his file? Because that's what is bringing him to court. Mbunge huyo pamoja na mlinzi wake wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Bwana Gumbao Jola wakati wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ganda tarehe 15 mwezi wa Oktoba mwaka jana. Imekuwa patashika tangia asubuhi katika kesi ya mauaji inayomkabili mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Otieno. Ila ukweli ni hapo kesho iwapo mbunge huyo na mlinzi wake wataachiliwa kwa dhamana au la. Mariam Mwacharo, TV47, kaunti ya Mombasa. Asante Mariam Mwacharo kutuandalia taarifa hiyo. Na wanafunzi waliopata mkopo kutoka kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB huenda wakapata muda zaidi wa kulipa mkopo huo iwapo mapendekezo ya ripoti ya BBI yatatekelezwa. Kulingana na ripoti hiyo, wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuo vikuu wanapaswa kupewa muda wa miaka 4 kabla ya kuanza kulipa mkopo huo. Pendekezo hilo limekaribishwa na baadhi ya watu waliohitimu wangali hawajapata ajira, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga. My name is Abdurrahim Hassan. I was a student at Maseno University pursuing Bachelor of Arts, International Relations and Diplomacy. I graduated last year in December with a second class upper, and since graduation I've been trying to apply for jobs. Huku akiwa katika pilka ya kutafuta ajira, Hassan hakuzingatia tu nchini, bali alijaribu bahati yake katika nchi jirani. Kampuni moja kutoka Uganda ilikuwa tayari kumpa nafasi, lakini hakufanikiwa. So this was a job in Uganda, and the organization that I was to work with sent me the details. Late March, COVID-19 came, the country was closed down. I was supposed to report in April. That is when I was supposed to go for the job. So I could not go because the borders were closed. After that, I've been trying to apply for jobs. I've been sending my CVs, but most companies were like, we cannot employ people with this situation, with this corona situation.
Hassan anayeishi eneo la Makina, mtaa wa Kibra, aliamua kuanzisha biashara ili kujikimu. I started selling bread after I got connections to my uncle who was supplying bread. And so I started selling bread. I started with 1 crate at that time. So after a few days, I increased my sales. And then I came to open this depot, which I'm running with my dad right now. For a day, we cannot miss to sell 10 crates. That is when it is so bad. But sometimes it even goes up to 20, up to 30. Yeah, depending on occasions. Because there are some occasions like funerals whereby they get bread in wholesale. They can take 10 to 15 crates. Apart from that, I have chicken at home that I've tried to keep me busy also. Kama wanafunzi wengine waliopokea mkopo kutoka kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini HELB, Hassan alipata afueni aliposikia pendekezo la ripoti ya BBI kuongeza muda wa kulipa mkopo huo kuanza miaka 4 baada ya mwanafunzi kuhitimu. So the total amount that I owe HELB as principal amount was 170,000, and there is that 6% interest per year. So as years goes by, the interest keeps on increasing. The BBI is proposing that HELB recipients should get a grace period of 4 years before they start repaying the loan. I think that is a good idea, because most of the people, when they get out of campus, there's no job. So they're incapable of paying the loan. Kulingana na ripoti hiyo, iwapo kuna yeyote aliyepokea mkopo huo na hata kuwa amepata ajira baada ya miaka 4 tangu kuhitimu, basi wataondolewa nyongeza ya riba kwa mkopo huo hadi watakapopata kazi. Most people default from HELB not by their liking, but because of the large interest that has accrued after the many years that they have tarmacked. So to avoid such defaulters, I think it is a good idea that HELB adopts that law, and it will help most graduates, because they will not have that pressure that now I've finished school, I have to pay loans first before I start building myself. Pendekezo hili linajiri wakati ambapo kuna majaribio ya kupunguza riba kwa mkopo wa HELB. Sharon Baranga, TV47. Tukiondoka kwa kazi hiyo, kuntu yake Sharon Baranga ni kuwa iwapo ripoti ya BBI itapita au la itategemea na uamuzi wa makundi matatu, ikiwemo wananchi, bunge la kitaifa na baraza la mawaziri, huku baadhi ya mapendekezo yakitarajiwa kupitishwa na wananchi kupitia kura ya maoni. Mapendekezo mengine yametengewa kujadiliwa na bunge la kitaifa pamoja na baraza la mawaziri, kama anavyotuchambulia mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Mudhoka. Thank you. Wananchi wa bunge na mawaziri ndio watakaoamua hatma ya ripoti ya BBI inayotarajiwa kuzinduliwa rasmi mnamo Jumatatu. Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Odinga. Mapendekezo mbalimbali katika ripoti hiyo yametengewa kupitishwa na wananchi kupitia kura ya maoni, huku mengine yakitarajiwa kujadiliwa na kupitishwa na bunge la kitaifa na mengine na baraza la mawaziri. Mapendekezo yatakayoamuliwa kupitia kura ya maoni ni kiwemo pendekezo la kubuniwa kwa nafasi za waziri mkuu, manaibu wa waziri mkuu pamoja na kiongozi wa upinzani. Mapendekezo mengine ni kiwemo kubuniwa kwa hazina ya maendeleo ya wadi, ongezeko la mgao wa fedha za kaunti kutoka 15% hadi 35%, kubuniwa kwa ofisi ya kuwasilisha malalamishi kuhusu idara ya mahakama, pamoja na kubuniwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kwa upande wake, bunge la kitaifa litatakiwa kujadili marekebisho katika sheria zifuatazo: sheria ya fedha za umma, sheria ya malipo kwa wanaoshinda zabuni za serikali, ambapo BBI inapendekeza wafanyabiashara wanaofanya biashara na serikali walipwe katika muda wa siku 60, sheria ya biashara ndogo aina ya SMEs, ambapo BBI inapendekeza vijana wajasiriamali wapatiwe likizo ya miaka 7 ya kutolipa ushuru baada ya kuanzisha biashara, sheria
sheria ya uchaguzi ambapo BBI inalenga kuimarisha uwazi katika tume ya IEBC, sheria ya afya, huku BBI ikipendekeza kuundwa kwa tume ya huduma za afya kuzingatia maslahi ya wahudumu wa afya, pamoja na sheria inayopiga vita ufisadi ambapo BBI inapendekeza kupunguzwa kwa muda wa kusikizwa kwa kesi za ufisadi pamoja na ongezeko la adhabu kwa wanaopatikana na hatia ya ufisadi. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakionekana kuanzisha kampeni za kupigia debe BBI leo hii katika mji wa Kisumu. David Muthoka, TV47, Nairobi. Tukisonga mbele ni kwa visa 1068 vya corona vimeripotiwa hii leo. Hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuripotiwa kwa siku moja tangu kisa cha kwanza cha corona kuripotiwa humu nchini, kama anavyotuelezea Musa Sala. Idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya corona kwa siku moja hii leo baada ya visa 1068 kuripotiwa. Hii sasa inafikisha idadi ya maambukizi nchini kuwa 47,212 huku wengine 290 wakiripotiwa kupona. Watu wengine 12 wamefariki katika siku ambayo idadi ya maambukizi imeonekana kupanda. Idadi hii kubwa ikitokana na zoezi la kuwapima watu wengi kwa wakati mmoja lililotekelezwa jijini Nairobi Jumamosi na Jumapili iliyopita. Hii leo ikiwa siku ya 221 tangu kuanza kwa janga la corona nchini, kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, mwezi Oktoba umeshuhudia ongezeko maradufu ya idadi ya virusi vya corona na hata vile vya vifo. Katika siku 21 pekee, idadi ya virusi vya corona vilivyoripotiwa katika mwezi wa Oktoba vimefikia visa 8,683. Idadi kubwa mno ikilinganishwa na ile ya mwezi wa Septemba ya visa 4,388. Jumla ya vifo katika mwezi wa Oktoba pia viko juu mno, huku kwa siku 22 pekee ikifikia vifo 159 ikilinganishwa na ile ya Septemba ya vifo 134 kwa siku 30. Musa Salah, TV47, Nairobi. Amna, tukiondoka kwa masuala hayo ya afya na kuingia katika masuala ya tanzia, ni kuwa huzuni umetanda katika kijiji cha Jambo, eneo bunge la Madhira, kaunti ya Nyeri, baada ya mwanamke wa umri wa miaka 35, mwanawe wa umri wa miaka 10 na mpwa wake kuuawa nje ya duka lao na watu wasiojulikana. Mshukiwa mmoja ametiwa mbaroni kuhusiana na mauaji hayo. Marehemu Masi Gadhoni wa umri wa miaka 35, mwanawe Claira Wanjira wa umri wa miaka 10 na Faith Wanjiru waliuawa kwa kunyongwa na watu wasiojulikana katika duka lao mwendo wa saa 5 katika kijiji cha Jambo, Karatina. Mshukiwa mmoja amekamatwa kuhusiana na kisa hicho. Kuna mama ako hapo amejinyonga. Nikakimbia. Sasa kukimbia hapa ndio nakuta sister yake anapiga duru, lakini vile nasikia watu wanasema sio kujinyonga juu mwenye amemuona kama ameanguka anatoa pofu hapo kwa kitanda. Nao watoto wamelala hapa chini. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nyeri, Ediel Nyange, amesema kuwa mshukiwa aliyekamatwa kwenye tukio hilo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyeri kusaidia katika uchunguzi wa mauaji hayo. The 3 bodies were left lifeless inside the shop. We have managed to arrest one suspect who is assisting the police with investigations. I want to assure the members of public that we move with speed. Mili ya watatu hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Karatina. Nikiripotia TV47, jina langu ni Samuel J. Na bila shaka tunatumai kwamba haki itatendeka kwa hao ambao walipoteza maisha kupitia kuuawa na watu wasiojulikana. Ni wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo. Cornelius Chesmeta anasema a country where people, ama kule ambako watu wanalipa ushuru na pasi kupata chochote, huwa ni mambo ambayo si ya kufurahisha. Mwenye riwaya anasema kwani BBI kuna nini? Turuhusu hata sisi pia tusome. Nani Wangishi anasema BBI no, ni uongo mtupu. Sio maoni yangu, kumbuka haya ni maoni yako wewe ambaye unawasiliana nasi kwa 2207.
sawa na mitandao yetu ya kijamii. Lakini kwa sasa nipunge unyunyu kidogo. Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa. Kuna Uhuru he is not in Kirinyaga. Maisha yangu ni huru na watu wangu wanyali. Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee. Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Fahamu Kiongozi. Yako kama mtoto ilikuwa gani? Mimi nilizaliwa, sasa najuaje maisha ilikuwa. Wakati namuuliza maisha. Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilichukua siku mingi sana kufika Nairobi. Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye Elizabeth Mutuku, usikose. It is said that cooking is one of the greatest gifts you can give those you love, because nothing brings people together like good food. Join Chef Hamadi every Sunday at 6:30 p.m. as he teaches us some simple and quick recipes, only on The Throwdown. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. This and every Sunday, TV47 brings church straight to your home. Come, worship. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika upeo wa TV47. Tukisonga mbele ni kuwa watu 10 walioteuliwa kama mabalozi wa kadi za huduma katika eneo la Kisii wameanza kuhamasisha wakazi wa eneo hilo kuhusu kadi hizo. Hata hivyo, wanasema wangali kuanza kuzitumia kutokana na kuwa bunge halijapitisha yanayohitajika kupitishwa kabla ya kadi hizo kuanza kutumika. Mwanahabari wetu Lauren na mengi zaidi. Kati ya watu 10 walioteuliwa kama mabalozi wa kadi za huduma namba kutoka kaunti ndogo ya Kisii Kusini ili kuwahimiza Wakenya kuhusu umuhimu wa huduma namba, Mchungaji Lawrence Nyanuga ni mmoja wa mabalozi hao, na mkononi ni kadi hii ya huduma namba. Tulipotimia siku ya Mashujaa Day, tuliweza kuteuliwa watu 10 kwa sababu tulikuwa tumefanya kazi nzuri ya kuweza kueneza habari njema ya huduma namba. Tuliweza kuteuliwa watu hao 10 kutoka kila sub county. Tuweze kuwakilisha siku hiyo baada ya wengine ambao tukapokea sambo ya huduma namba. Tayari Lawrence na wenzake walianza mchakato wa kuhamasisha wakazi wa Kisii Kusini kuhusu umuhimu wa kadi hii tangu mwaka jana. Tuliweza kuwa watu ambao kueleza watu kuhusu umuhimu tangu mwaka uliopita, umuhimu wa kuwa Mkenya mzuri, Mkenya anayetii, Mkenya anayefuata sheria, kusikia mwito wa rais ya kwamba kila mmoja mwaka huu na wakati huu tuwe na kadi ya muhimu ambayo ni ya digital, ambayo ni ya huduma namba, itaka tuwezesha mambo kuwa rahisi. Hapana, tujakuwa tu rahisi kutumia huduma namba. Katika juhudi za kutathmini kama tafanikiwa kupata huduma zozote kwa kutumia kadi hii, Lawrence anasema kuwa kufikia sasa kadi hii ya huduma namba haijamsaidia kwa chochote. Nimejaribu kuitumia kwenda kwa bank, nimeenda kwa M-Pesa, nimeenda kwa kila mahali ambao inaweza kunisaidia kwa sababu bado hajakuwa msaada kwangu. Hii ni kama mfano niko nao kwa mfuko wangu tu. Kando na Lawrence, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Margaret Kenyatta walikabidhiwa na sampuli za kadi zao za huduma Jumanne. Nanok Lauren, TV47. Kwingineko ni kuwa muungano wa vyama vya wahudumu wa afya umelalamikia kutojumuishwa kwenye mchakato mzima wa BBI. Wahudumu wa afya wamesema kuwa wamesikitikia maoni ambayo yalichangia kwenye jopo kazi la BBI kukosa kuhusishwa. Wahudumu hao sasa wanataka kutolewa
chini ya uongozi wa serikali za kaunti na kubuniwa kwa tume ya huduma za afya chini ya serikali ya kitaifa. Naona ripoti ya BBI ambayo imetoka. Miaka iliyopita tumekuwa na shida kwenye sekta ya afya, na wakati walileta huu mjadala wa BBI wakasema ya kwamba umekuja kushughulikia nini, shida za historia ambazo zinakumba Kenya. Na sisi kama wahudumu wa afya tulipeana maoni yetu na tukasema kwamba iwapo tunataka kushughulikia shida ambazo zimetukumba sisi, lazima tutengeneze kitu kinaitwa nini, Health Service Commission. Sasa maoni tuliyoyatoa leo hii tumeshtuka kwamba ile ripoti ambayo imetolewa ni tofauti sana na maoni ambayo tuliyopeana. Tumeshindwa kuelewa hii ripoti ambayo imetolewa imetoka pande gani, iwapo maoni yenye tulipeana sio hivi. Hawa wahudumu wa afya wote wameumia sana wakiwa chini ya uongozi ya gatuzi 47 zenye ziko Kenya hii. Na ndivyo maana waliamua kwamba wanafaa kurudi kwa serikali ya juu ikiongozwa na Health Service Commission. Na wote kwa jumla tumesema kwamba leo hii iwapo hawatatuletea ile HSC yenye tulipeana maoni, tumesema ya kwamba tutapinga huu mjadala wa BBI. Namna baadhi ya mafundi wa magari kutoka maeneo ya Eastleigh 3rd Avenue karibu na chuo cha msingi cha Maina Wanjigi wamekabiliana na maafisa wa polisi mapema leo baada ya kupata habari ya mpango wa kuwafurusha kutoka uwanja huo ambao wamekuwa wakitumia kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Mbunge wa eneo hilo akilazimishwa kuingilia kati, mafundi hawa wanamlaumu mwakilishi wadi Ford Hussein kwa kushirikiana na maafisadi ili kuwafurusha kutoka uwanja huo. Litokea ati shamba ni ya mtu. Sasa saa hii Ford ameingia. Ford kuingia alikuja akasema hii shamba ni ya mwenyewe. Yeye ni mtu amekuja. Hata si mtu hapa, yeye ni mtu wa kukaa. Akakuja akasema hii shamba ni ya wenyewe. Akakuja akaambia watu wa garage. Alichukua watu wengine akaenda akapeleka huko 12 Street kwa hoteli. Akasema yeye akibageni na ala akasema nyinyi oneni mtapatiwa kitu kidogo na mimi nichukue kitu kidogo muache hii shamba tuuze. Sasa hapo kuna mmoja ndio mnaweza piga deal irudi nyuma. Mmoja akakuja akasema, nikakuja tukajua, nikaiweka kwa Waudu, kwa hii page ya Waudu na nikasema vizuri shamba ya Mumia sinaenda. Jana ilikuwa imepatikana eti order ya watu kutoka hapa. Lakini ukiangalia ni kuwa hakuna any of these mechanics ambayo walisaviwa na hiyo order. Na tulipojaribu kufuatilia hiyo order ilikuwa inafichwa, na tunashukuru tumejaribu kuongea na viongozi wengine na wamesaidia. Hilo jaribio kwa sasa limesimama. Hatujui mipango yao nyingine. Michezoni ilikuwa Rais Uhuru Kenyatta amezindua ujenzi wa uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu. Ujenzi huo ukitarajiwa kugharimu shilingi milioni 350. Uwanja huo ambao umekuwa ukiitwa uwanja wa Jomo Kenyatta unatarajiwa kukamilika katika muda wa miezi 6 ijayo na kuwa utakuwa na uwezo wa kusheheni mashabiki 30,000. Quality workmanship. Yeah?